Yuhaja tena, hakika Yesu yuhaja. Mambo ya kale kule yanawagonjesha, hakika Yesu yuhaja. Watu wanawenda tena kuliko Mungu, hakika Yesu yuhaja. Watu wamezidi kuwafanya, hakika Yesu yuhaja. Watu wanawenda tena kuliko Mungu, hakika Yesu yuhaja. Watu wamezidi kuwafanya, hakika Yesu yuhaja. Mambo ya kale kule yanawagonjesha, hakika Yesu yuhaja. Mambo ya kale kule yanawagonjesha, hakika Yesu yuhaja. Shughuli za kila siku ndugu zilikuwepo hazitakuwepo, tafuta nafasi mtumikie Bwana. Shughuli za kila siku ndugu zilikuwepo hazitakuwepo, tafuta nafasi mtumikie Bwana. Yatakoma yote, hayatadumu kamwe, ila Mungu pekee ni wa milele. Hayo yote yanayokupendeza, yatakoma yote, hayatadumu kamwe, ila Mungu pekee ni wa milele. Wakati wa taabu umewadia, kitabu cha Danieli 11 kinatimizwa ndugu, jihadhari, kama ni dhambi ya chamda umekwisha, kimbia kwa Yesu uwe huru. Kitabu cha Danieli 11 kinatimizwa ndugu, jihadhari, kama ni dhambi ya chamda umekwisha, kimbia kwa Yesu uwe huru. Mpeni Mungu nafasi ya kwanza, mengine mtazidishiwa. Mpeni Mungu nafasi ya kwanza, mengine mtazidishiwa. Akufuatie hao pasipo bidii, Yesu Mungu wetu ana uwezo. Hakuna lolote litamshinda Mungu Yehova, na naye labisi hawa Yuda. Mpeni Mungu nafasi ya kwanza, mengine mtazidishiwa. Mpeni Mungu nafasi ya kwanza, mengine mtazidishiwa. Akufuatie pasipo bidii, Yesu Mungu wetu ana uwezo. Hakuna lolote litamshinda Mungu Yehova, tena naye labisi hawa Yuda. Mpeni Mungu nafasi ya kwanza, mengine mtazidishiwa. Mpeni Mungu nafasi ya kwanza, mengine mtazidishiwa.